Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Abalqaasim Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi kinachojulikana kwa jina la Mganga Nafsi Iliyodhulumiwa. Ni muda mrefu tumepoteana, lakini leo tupo katika muendelezo wa kipindi chetu kile cha Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Namna leo insha Allah Taala tutaitazama rasmi sehemu ya 15. Samahani kwa muda mrefu wa kutokuweko hewani, sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini pia Tanzania tulikuwa na masaibu kidogo ya mambo ya mitandao. Hata hivyo tunapambana kwa mapenzi yake Rahmani, tunahitaji insha Allah Taala dua zenu ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Hapa nazungumza nanyi ndugu zangu wapendwa, nipo katika mji wa Tanga. Kwa wale wakazi wa Tanga, tayari tumeingia katika mji wa Tanga, mlikuwa mara nyingi mkitamani tufike katika maeneo yenu. Tupo hapa katika barabara ya 19, maeneo fulani hapa kuna hotel inaitwa Mbaz, barabara ya 19 hapa mjini ndipo tulipo, na tutakuepo hapa kwa muda wa siku 4 peke yake. Manake leo ni siku ya Jumatano, mashallah, tarehe 4 nadhani leo Jumatano, kesho kutwa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tutakuwa tunarudi katika maeneo yetu husika. Kwa hivyo inshallah Taala, kila anayetamani kuonana nasi kwa sasa atuone katika mji wa Tanga kwa ajili ya kupeana ushauri mbalimbali. Dawa zako zile pendwa kabisa tunazozisubiri na kuzitaji kwa siku nyingi sana zipo: miti saba mujarrab, annabati almunawwara, khaizarani, tafrini, ziko chache sana na sitamani kuzitangaza kwa sababu ziko chache sana. Tuwasiliane kwa namba hizi wale ambao kwamba wanazihitaji: 0713 2050 10 0759 0711 78 13 28. Hizi ni namba ambazo utatutafuta tukuelekeze. Unahitaji dua ya nyumbani kwako, unahitaji ushauri tuonane, basi muda ni wako sasa, tunaweza tukawasiliana ili mambo yote yakaweza kwenda sawa sawa. Kipindi hewani ni Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa sehemu ya 15. Lakini sambamba na hilo nitoe tangazo lingine ili tukianza jambo letu tusiwe tena mambo mengine ya kutangaziana na vitu kama hivyo. Sambamba na hilo tutakuwepo siku ya mwezi wa 12, kutakuwa na dua kubwa ambayo kwamba inaitwa dua au jumjumia. Kwa hii dua ya jumjumia inatakiwa watu washiriki. Na namna ya kushiriki watu ni kuchangia sadaka ya shilingi 10,000, utaingizwa katika dua jumjumia ambayo tutafanya ni dua kubwa, na tumeshaielezea na matukio yake na mambo mbalimbali ambayo yanakwenda kutokea katika siku hiyo. Kwa hivyo inshallah Taala nataka kushiriki, kila mtu atashiriki kwa shilingi 10,000 peke yake, na unapotoa 10,000 unaingia na watoto wako watatu. Kwa hiyo kama ni baba na mama mtatoa 20,000 na watoto wenu 6 mtaweza kuingia. Kwa wale watu ambao wako nje wanatamani kushiriki kwa namna yoyote, wengine hawawezi kufika lakini wanatamani uwepo wao waweko pale, basi nyinyi mtachangia. Kwa wale watu ambao kwamba wako nje watachangia kwa $10, kila mmoja atachangia $10. Ni kiasi hicho tu peke yake. Kwa hivyo utawachangia watu ambao unataka washiriki hata kama hawapo, na Mwenyezi Mungu atawajumuisha katika dua hii kwa sababu ya nia tutakazo kuja kuwekea. Watu mlioko Omani mtapiga hesabu riali, nadhani riali 5 sio vipi, mtashiriki na nyinyi katika namna yoyote ile Mwenyezi Mungu awatangulie na awafanyie majambo yenu kuwa mazuri zaidi. Kipindi hewani ni Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Tukumbuke pia kila Jumatano na Jumapili tunakuweko pale kituoni kwetu Mbagara Kipati kwa ajili ya dua adhim kabisa. Jumatano tunamuomba Mwenyezi Mungu riziki za halali, Jumapili tunamuomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe maradhi tunaumwa na atupatie tiba ya kile ambacho kinatuzonga kwenye maisha yetu. Inshallah Taala, baada ya matangazo hayo, wakazi wa Tanga tutafutane kwa namba hizo. Tayari niko katika mji wa Tanga, hapa nazungumza nipo katika barabara ya 19 maeneo ya Mbazi. Tafutane inshallah ili tuweze kusaidiana mambo mbalimbali. Kwa sasa na tusonge mbele. Na kabla ya kusonga mbele tujikumbushe kwanza kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo Arkam amechukua kartasi ile ambayo kwamba Mariam alileta ili mradi ailalie Jabir. Ilikuwa na malengo gani? Mimi sijui. Twende mbele tutaona, na kilichotokea ndicho kilichopangwa kitokee au kimetokea kwa bahati mbaya. Haya yote tutayaona na tutapata majibu mbele ya safari. Muhimu ni wewe kuendelea kuwa hapa. Ambaye bado hujasubscribe, tafadhali
tumia muda wako kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kisa hiki na vingine vingi sana kupitia hapa hapa. Kumbuka hii ni story ya dunia. Channel hii ni channel ya dunia ndio iliyokamata kwa sasa. Watu wengi wanajaribu kukopi kopi na kuigaiga, lakini hakika hawezi kufika maslahi na uwezekano wa kuwa kama katika channel hii. Na wewe ambaye tayari umekuja subscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia, tunakukaribisha sana na inshallah Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nina surprise kwa kila mwanafamilia wa Balqasim Online TV na Balqasim Dua Center, na surprise yao nitaweleza katika kipindi kijacho. Kuna kitu kizuri tumekiandaa, ninaamini kila mmoja atakipenda. Lakini kwa wale wanafamilia wa Balqasim Online TV, kitu gani tutakuja kuambiana mbele ya safari. Sasa tujikumbushe pale ambapo kwamba tulikuwa tumeishia. Baada ya Arkam kupata matatizo yale aliyoyapata kama tulivyoyaona, baada ya kupelekwa hospitali na kukaa huyu Arkam nam kupelekwa hospitali kukaa muda mrefu, hatimaye sasa kina Jindal na mke wake Bi Maimuna wakataka kujua masaibu ya mtoto wao yanatokana na nini. Kama kawaida walikwenda kwa mganga wao ambaye kwamba ni bwana mti mkavu, ndiye mganga aliyokuwa akiwasaidia katika mambo mengi sana. Kwa hivyo waliamua kufika mpaka kwa mti mkavu na kwenda kumuuliza kulikoni, kwa haya yanayotokea, mbona hatujielewi. Ndipo mti mkavu akawaambia na kusema njia ya kufanya ni lazima apatikane huyo binti wa kazi. Manake aliwaambia kuna jini kaingizwa kupitia huyo binti wa kazi, amemletea jini Arkam, kondo hilo linamsumbua. Kwa hivyo akawapa njia, akamwambia cha kufanya apatikane huyo binti wa kazi kwanza, akishapatikana arudishwe nyumbani. Tena mkimrudisha msimnyanyase wala msimwambie chochote kuhusu haya, muombeni radhi kama mlimkosea, kisha hapo nitakufanyieni kitu ambacho kitu hicho kitakwenda kutujulisha nini kinachoendelea. Sasa na tusonge mbele. Jambo hilo lilikuwa ni gumu sana kwa mzee Jindali na mke wake, kwa maana walimfukuza kwa fedheha kubwa huyu bibie Mariam. Walikuwa wakijiuliza, tutaanzia wapi? Tutampataje? Na tutafanyaje? Na je, tutampata wapi? Maana pia mbaya zaidi, walikuwa hata hawajui Mariam anaishi wapi. Kwao lilikuwa ni pigo kubwa sana. Ndipo Bi Maimuna akamwambia bwana mti mkavu, ndugu yangu, tunakuheshimu sana na tunakuamini sana. Mara nyingi kile unalotuambia huwa linafanikiwa kuwa katika hali yake. Lakini kuhusiana na kumpata huyu binti, kwa kweli kwetu itakuwa ni dhilali kubwa. Itakuwa ni kama tumedhalilika fulani hivi kwenda kumtafuta na kumpata na kumrudisha nyumbani. Hakuna njia nyingine ya kuweza kufanya ili mradi jambo likaenda sawa sawa kuliko hilo la kuja yeye mpaka kumuita, mpaka kuja kumtafuta aje nyumbani kwetu. Mti mkavu akacheka sana, kisha akawaambia, najua kweli itakuwa ni ngumu sana, lakini ili tuweze kupata usalama wa mtoto wenu, ili tuweze kumlinda mtoto wenu, ni lazima apatikane huyo binti. Na atakapopatikana tu, mimi kuna kitu nitakufanyieni, na huo itakuwa ni mtego ambao yeye mwenyewe baadaye tutambana na atatuambia ilo jini alilipata wapi na kwa nini aliamua kufanya hivyo. Kama mnahitaji nusura kwa mtoto wenu, basi ni lazima muweze kulifanikisha hilo. Kikweli kwao ilikuwa ni mtihani, lakini walizungumza mzee Jindan na mke wake, wakakubaliana kwamba tufanye tutakavyoweza tuweze kumpata. Lakini swali la msingi, watampata wapi? Maana hawajui anapoishi wala anapokaa, na hawajui ameelekea mkoa gani. Wakasema acha tupambane tuone itakavyokuwa. Mti mkavu akawaambia, mumtafute mashariki na magharibi, tena kwa haraka zaidi, vinginevyo mtamkosa mtoto wenu. Hapo bwana Jindal na mke wake waliamua kurudi nyumbani wakiwa wanyonge sana. Walipofika nyumbani, wakawa wanajadiliana namna gani ya kuweza kumpata Mariam. Wakati wamekaa wanajadiliana vipi tufanye, Arkam pamoja na Jabir walikuwa wamekwenda shule. Kumbuka sasa Arkam na Jabir wanasoma shule moja. Ghafla akaona bwana Jindal simu yake inaita. Alipoipokea ilikuwa inasema hivi, mzee Jindal, bosi, hapa ni ofisini kwako,
mimi ni sekretari wako. Na nakupa taarifa kwamba kuna maajabu yametokea hapa ofisini. Jendali akauliza, ni maajabu gani tena? Sekretari akasema, amekuja Jabir na Arkam wakiwa na nguo za shule. Lakini mambo wanaoyafanya yanatushangaza sana. Hasa huyu Arkam anatushangaza kwa hiki anachokifanya hapa. Maana anaulizia mikakati ya ofisini na ametoa mbinu namna ya kuendesha ofisi. Yani hiyo mipango anayoitoa utadhani marehemu Jamali na ajabu ni kwamba anayajua majina ya kila mtu hapa aliyoko ofisini. Yani anatutaja kwa majina tena na vyeo vyetu. Na kuna wale uliowafukuza kazi. Amesema wewe umetoa amri kwamba waandikiwe barua za kurudi kazini na kila mtu apewe nafasi yake. Na muda huu tunaozungumza, messenger tayari kishachukua barua zao na anazisambaza. Kwa kelibosi kila mtu anakusifu jinsi ulivyomrithisha majukumu mwanao ikiwa mapema sana. Umetufanyia surprise kumtuma mwanao kuja kuirekebisha ofisi. Faraja zaidi, kila mtu anakupongeza pale ulipoamua kuwarudisha kazi wale watu ambao uliwafukuza. Jindali hakuamini alichokisikia. Akasema, bado wapo hapo au washaondoka? Sekretari akasema, bado wapo. Jindali akasema, wako sehemu gani? Sekretari akasema, wapo katika chumba kile chenye dokumenti za siri. Wamesema umewaagiza wachukue funguo waende kule, kuna mambo kakague. Kuona sisi hatukusita, tumewapa funguo, wapo kwenye chumba cha siri, wanakagua baadhi ya mambo kule. Mzee Jindale akasema, okay, nakuja sasa hivi. Kwa kweli mzee Jindale alinuka bila kumwambia kitu mke wake, alitoka mbio faster na kukimbilia ofisini. Alipofika reception akawauliza, wako wapi hawa watoto? Ndipo wakamwambia, wapo kule kwenye chumba cha dokumenti za siri. Mzee Jindale akaingia chumbani, akamputa Arkam kashika dokumenti fulani hivi kama akiwa anamfahamisha kitu Jabir. Yani document aloishika Arkam akawa kama kuna kitu anamuelekeza Jabiri cha kufanyika. Na alikuwa amewasha kompyuta. Jambo hilo lilimstaajabu sana bwana Jindal, maana hajawahi kumuona mwanawe hata siku moja akishika kompyuta kwamba anaweza kuitumia. Lakini pale alimkuta Arkam ameshika kompyuta na anafanya kitu fulani hivi. Ndipo Jindal akasema, wewe Arkam, unafanya nini hapa? Arkam alimgeukia baba yake na kumwambia, kwani wewe hujui mimi nafanya nini? Jindali akamwambia, wewe Arkam, unanijibu nini mimi? Nani alikwambia kuja hapa? Wakati Jindali anaongea na mwanawe Arkam, Jabiri alikuwa pembeni kasimama anawatazama tu wanavyojadiliana. Akamwambia, unanijibu nini mimi? Nani alikwambia kuja hapa? Na ni nani alikufundisha kufanya haya yote? Arkam akasema, sikiliza mzee, nikwambie, wewe unajua kila kitu ulichokifanya. Umejaribu kubadilisha majina ya warithi wa hizi kampuni kutoka kwa Jamal Hassan na Jabir Hassan, ukamrithisha mwanao Arkam Jindal na Salama Jindal. Dhulma uliyoifanya mwanzo hujatosheka, unaendelea na dhulma nyingine. Hivi wewe mzee, uko sawa kweli? Humuogopi Mungu wewe? Unajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iogepeni dua ya mwenye kudhulumiwa? Yaani kwa sababu ya maisha mafupi ya kidunia unafanya mambo mabaya kumuudhi Mungu, na unataka kuendeleza dhulma yako kwenye familia na ukoo, sio kwa kuamilikisha mali wanao? Huoni haya we mzee? Subhanallah. Maneno yale yalikuwa mazito sana kwa mzee Jindal, ukizingatia yanatoka kwa mtoto mdogo ambaye hakumdhania tena ni mwanawe. Muda wote huo mzee Jindal alikuwa amedua tu, na hata Jabiri pia hakuamini alichokuwa nakisikia. Mzee Jindali akasema, hivi ni wewe mwanangu kweli unasema haya, au imekuwaje? Na hichi ninachokiona hapa ni kweli au naota? Arkam akacheka akasema, kwanza nani mwanao? Usinite mimi mwanao. Jindali akasema, ebo, kama wewe sio mwanangu, niambie basi wewe ni nani. Arkam akamwambia, ukifika muda utajua mimi ni nani. Na ninakushauri usije ukafanya tena mabadiliko yoyote hapa ofisini. Nimeshawarudisha watu kwenye kazi zao na nimejaribu kufanya nilichokifanya. Na kuanzia leo watafute hao wanasheria wako na uibadilishe haraka majina ya warithi wa kampuni hii.
kutoka kwa watoto wako na upeleke kwa Jabiri. Usipofanya hivyo, kitakachokupata wewe na familia yako usije ukanilaumu. Jindali alikuwa hana ujanja. Ujanja wake wote ulimuishia. Alikuwa mpole akiwa mwenye kudua. Tukio lilomshangaza sana hili. Kisha Arkam kwa kuongea maneno yale, na alikuwa serious kweli kweli, kitu ambacho Jindali hakukitarajia. Alibaki mdomo wazi tu. Jindali akamwambia, "Haya, nimesikia, twendeni nyumbani ili kuepusha shari." Walipotoka kwenye kile chumba cha siri, walipofika reception, waliwakuta wafanyakazi wanawasubiri. Wale wafanyakazi wakasema, "Boss," wakiwa wanamwambia mzee Jindali, "Boss, hongera yako. Hongera sana boss." Jindali akasema, "Hongera ya nini?" Wale wafanyakazi wakamwambia, "Hongera kwa kuitendea wema kampuni. Kwa mara ya kwanza tokea wamiliki wa kampuni hii kufariki, ndio leo umetenda haki na wema, hasa ulipoamua wale waliofukuzwa kazi warudishwe. Mzee, kwa hili utakumbukwa mpaka na wanyama. Hongera sana." Kisha mmoja akamtazama Arkam na kumwambia, "Hello Arkam, umeshakuwa baba. Umeweza majukumu uliopewa na baba yako." Wafanyakazi wale walidhani kwamba mzee Jindal alimtuma Arkam kuyafanya yale, halafu baadaye aje awaangalie nini kilichoendelea. Kwa hiyo waliamini mpango wote unaoendelea pale Arkam Jindali anaufahamu. Lakini mzee Jindali, kwa sababu hakutaka onekane kwamba hajui chochote, ndipo na yeye aliamua kupokea tu zile hongera zao na kunyamaza kimya, asiwaambie kwamba hapa mimi sijui chochote katika mchezo huu. Jindali alikuwa anawasikiliza tu na asijue la kufanya. Akasema, "Okay, endeleeni na kazi na nawatakia kazi njema." Jindali aliondoka na mwanawe Arkam pamoja na Jabir wakielekea nyumbani. Walipofika nyumbani, Jindali kijasho kilikuwa kinamtoka. Akamuita mke wake, akamsimulia yote yaliyojiri. Mke wake akasema, "Aha, sasa nimepata picha. Nina wasiwasi hilo jini tuloambiwa kuwa Arkam ametupiwa na yule Mariam ndo litakuwa linafanya hayo yote. Mariam itakuwa amemtupia jini huyu ili aweze kumrithisha kampuni Jabir, na anaamini kabisa Jabir akirithishwa hii kampuni, Mariam na yeye atakuwa na chake. Sasa nimepata picha kamili. Kwa hili jini linataka kutufilisi, na Mariam amekuwa ni adui yetu. Kwa kweli nimemchukia Mariam. Sitamani hata kumuona mbele ya macho yangu." Jindali akamwambia, "Mke wangu, unakosea. Unakumbuka tumeambiwa nini na mti mkavu? Ukimchukia Mariam, tutakosa tunalolikusudia. Mtumikie kafiri upate mradi wako. Mchumia juani siku zote hulia kivulini. Na tukijifanya wajinga, ndo tutakwenda kufanikiwa. Kwa hili tusionyeshe jazba yoyote wala presha yoyote. La msingi hapa, tumsubiri tu. Namna ya kufanya, tukutane na Mariam. Tukisha kutana naye, hapo mti mkavu atufanyie jambo. Baada ya hapo ndo tutajua nini cha kufanya. Ukianza kuleta chuki kwa Mariam kwa sasa, kiukweli tutakuwa hatuwezi kufanikiwa kwa kile ambacho tunahitaji kitokee." Walikubaliana wasionyeshe hisia yoyote mbaya katika tukio hili. Siku ziliendelea kukatika wakiwa wanamsaka Mariam bila mafanikio. Lakini kadiri siku miezi inavyokatika, Arkam ndo alikuwa kila siku anazidi kuwa na vituko vipya. Na mapenzi kati ya Arkam na Jabiri yalizidi. Na huku bwana Jindali na mke wake wanafanya juhudi ya kumtafuta Mariam. Siku moja wakati wamekaa wote mezani kama familia wakiwa wanakula chakula cha mchana, mke wa Jindali akaanzisha mazungumzo akasema, "Jabir, kuna kitu nataka kukuuliza. Nataka unipe majibu yaliyokuwa sahihi." Jabiri akasema, "Sawa mama, nitakujibu kwa kadiri ya uwezo wangu." Akasema, mkiwa Jindali akamwambia, "Hivi, dada yako Mariam alipoondoka hapa siku ile, alikuambia anakwenda wapi?" Jabiri akasema, "Hakuniambia mama, na wala sijui chochote." Mkiwa Jindali akamuuliza, "Je, uliwahi kuonana na dada yako baada ya kuondoka hapa?" Jabiri kwa swali lile akaona kama nimekaa kimtego fulani hivi. Lakini akaona, "Acha niliruke swali hili nikisema naonana naye, pengine mimi nitaonekana ndio chanzo cha matatizo haya." Jabiri akasema, "Hapana mama, sijawahi kuonana naye. Kwani kuna kitu gani?"
Kwa jindari akamwambia, na je, tukitaka ututafutie huyo Mariam, tuweze kumpata, tuishi naye hapa, unaweza kufanya juhudi, tukaweza kumpata, maana natakiwa arudi hapa, tumegundua yeye ni mtu muhimu sana, lazima aje hapa, atusaidie kazi mbalimbali, akusaidie na wewe, maana tumekuona wewe ni mnyonge sana, hauna raha, tumegundua kuwa mwanetu, unapata shida kwa sababu dada yako hayupo, na hasa ukikumbuka kifo cha kaka yako na baba yako, kimekutia unyonge sana, hivyo tumeona faraja yako ya pekee ni kumpata Mariam. Je, unaweza kujua Mariam alipo? Au unaweza kutuambia chochote kuhusu Mariam? Maneno yale yalikuwa ni ya mtu mzima kwenda kwa mtoto, kwa yalikuwa ni maneno yaliojaa ulaghai, yaliojaa na uzito mkubwa sana kwa upande wa Jabiri. Akahisi kwamba pengine akizungumza ukweli anaweza akapata faraja ya hichi ambacho anakisema. Kwa utoto tu Jabiri akajikuta anawaeleza kila kitu. Jabiri akasema, mama, ngoja ni kwambie ukweli. Kama kweli nimemtafuta mtakaji hapa, tunaweza tukampata. Mimi alikutana nami siku moja, nilikuwa nimetoka msikitini, akawa amekuja, akunisalimia, kisha akanipa mzigo. Mama yake akamuuliza, ni mzigo gani? Mke wa jindali akamuuliza, ni mzigo gani? Jabiri kumbuka ni mtoto huyu. Akasema, alinipa karatasi, imeandikwa maneno mekundu mekundu. Akaniambia ile karatasi nikailalie, na ikailalia kuna vitu nitavipata kuhusu yeye. Subhanallah. Mke wa jindali walitazamana na mume wake wakiwa wanapigana signal kwamba lililosemwa ni kweli na hundo ukweli. Pale pale mke wa jindali bimeona akamwambia, niambie hiyo karatasi iko wapi mwanangu? Hebu nionyeshe tuione, pengine kuna namba zake za simu. Jabiri akasema, hata namba zake za simu alinipa, lakini hata sijui ziko wapi. Manake ile karatasi hata nilipoitupa mimi sipajui. Mama yake akamwambia, mwanangu, tafadhali hebu nionyeshe kwa haraka mno. Jitahidi kukumbuka karatasi umeiweka wapi, na hiyo karatasi alokupa imeandikwa maandishi mekundu ni karatasi ya aina gani? Jabiri akasema, alinipa aliniambia nikalalie, lakini sikuiona tena nilipoingia ndani. Sasa sijui iko wapi karatasi hiyo. Pale pale Bi Maimuna pamoja na Jindal wakagundua kwamba walichoambiwa na mtimkavu kumbe kiko sahihi. Wakaingia chumbani kwa Jabir, wakaanza kupekua chumba kizima, walivuruga vuruga kila kitu ndani ili mradi waweze kuipata hiyo karatasi ambayo pengine itawapa mwongozo na kumjua Bi Mariam yuko wapi. Lakini wakati wanapekua hawakufanikiwa kuona chochote, ili wachanganya sana hali hiyo. Ndipo walimpigia simu bwana mtimkavu na kumwambia, mzee, leo tumepata nusu ya ukweli kuhusiana na Jabir. Ametueleza kwamba alikutana na Mariam na alimpatia karatasi iliyoandikwa maandishi mekundu, anasema na namba za simu. Alimwambia kailalie, lakini anasema imepotea katika mazingira ya kutatanisha. Tumeitafuta nyumba nzima hatujaiona. Sijui nini ushauri wako juu ya hili. Mtimkavu akasema, ushauri wangu kwa pale pale ni kumpata Mariam peke yake, ndo mtaweza kupata suluhisho ya matatizo yenu. Kinyume na hapo hamwezi kupata suluhisho ya tatizo lenu. Jambo lile liliwafanya wote hawa wachanganyikiwe na kumbana sana Jabir, lakini Jabir aliwaambia huo ndio ukweli. Ama Bi Maimuna alichukia sana, lakini hakuwa na namna, ilibidi awe mpole tu kwa sababu wana malengo yao na wanajua nini wanachotaka kukifanya. Kwa ilibidi awe mpole tu, hakuwa na namna ya kufanya kitu chochote. Ndipo katika kuendelea kumtafuta kwao, kuna tukio sasa likaja kutokea. Tukio lenyewe, mzee Jindali alimgeukia Arkam akamwambia, ehe, Arkam, mwenzako Jabir alituambia jana kwamba anajua chochote kuhusu Mariam. Je, na wewe kuna kitu chochote unajua kuhusu Mariam? Arkam akamwambia, mimi najua Mariam alipo, mimi najua alipo na hadi anapoishi, lakini siwezi kuwaelekeza mpaka mniambie kwa nini mmemuulizia na mnamtaka kwa jambo lipi. Mzee Jindali alijizungusha zungusha, lakini mwisho ikabidi afunguke akamwambia, mwanangu, wewe unaumwa, japo mwenyewe unajiona uko sawa, na sababu ya maradhi yako ni huyo Mariam kakutupia majini ndio yanayokutesa. Sisi tumeenda kwa mtabibu katuambia kuwa ili uweze kupona ni lazima apatikane Mariam arudishwe hapa. Arkam akamwambia,
Haya, kama ni hivyo, nipeni siku chache tu, nitakwambia ni wapi alipo. Mzee Jindale akamwambia Arkam, mwanangu, hili jambo liko serious. Kama unajua alipo, kwa nini usitupeleke muda huu? Tukamfuate, tuje tuishi naye hapa. Kisha mzee Jindal akasema, Jabir njoo, akamwita Jabir. Jabir alipokuja pale akamwambia, Jabir mwanangu, kaka yako Arkam anajua alipokuwepo dada yako Mariam. Hebu mwambie basi atupeleke sasa hivi twende tukamuone Mariam. Kwani wewe hujamisi dada yako mwanangu? Twende tukamfuate sasa hivi. Jabir akageuka akasema, Arkam ndugu yangu, kweli nimemmisi sana dada yangu. Kama unajua alipo basi tupeleke tu. Arkam akasema, nimesema tulieni, nitawaletea Mariam hapa siku sio nyingi. Unajua matukio ambayo alikuwa kimshangaza sana mzee Jindani na mke wake mlendani pamoja na Jabir mwenyewe. Arkam alibadilika mpaka kifikira, mpaka kiakili. Alionekana ana akili nyingi zaidi, alafu alionekana ana busara nyingi zaidi, alafu alionekana anajua mambo mengi zaidi, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya kila siku wamshangae, hawakuamini. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumatano. Arkam na Jabir walikwenda shuleni. Muda wa kutoka, Arkam alimwambia Jabir, leo dada Mariam atapatikana. Jabir akamuuliza, anapatikana vipi? Akamwambia, subiri utaona tu. Tukifika nyumbani kutakuwa tayari kuna majibu ya kupatikana dada yetu Mariam. Wakati alipokuwa narudi nyumbani, Arkam alikuwa ana nguo tatu, ana pea tatu za skuli. Sasa nguo yake pea moja ilikuwa inafuliwa na mama yake. Sasa mama yake Bi Maimuna alipokuwa anafua ile nguo, akiwa ameingiza mkono mfukoni akakuta kuna karatasi. Karatasi ile imeandikwa namba za simu. Kumbuka siku ambayo Jabir alikutana na Mariam, Mariam alimpa karatasi mbili, alimpeleka karatasi ya kulalia, alimpa na karatasi ya namba za simu. Arkam alipoingia chumbani kwa Jabir, alipokuwa anatafuta kitu chake alichokuwa anatafuta, alipoiona ile karatasi ya kulalia alichukua, alilalia yeye, na ile karatasi ya namba za simu alichukua pia akawa yuko nayo yeye, lakini akawa amesahau kuambia wazazi wake mpaka amempata ya matatizo. Kwa ile karatasi ilibaki katika mfuko wa suruali yake. Sasa hapo ndipo mama yake alipokuwa anafua akaikuta namba ya simu katika mfuko wa suruali wa mwanawe Arkam. Mama yule alipoichukua ile akasema itakuwa, akaitazama akaona namba ya simu. Akasema, nina wasiwasi hii namba ya simu itakuwa Arkam amepewa na watu awasiliane nao ili watu wale waweze kuipindua ofisi hii na kuirudisha kwa Jabiri au kuiteka. Nina wasiwasi huyu mtoto anamtumia vibaya na pengine wamemtisha kitu huyu, ndio maana anaamua kuwatumia na watu kuwampia kawapo wamempa namba za simu ili awasiliane nao. Nina wasiwasi, ngoja nimsubiri baba yake atakaporudi tuweze kuipiga namba hii tujue huyu nani. Wasiwasi wa Bi Maimuna, alikuwa anaamini kwamba yale yote anayoyafanya Arkam sasa, pengine kuna watu ndio wamemchoresha wakampa namba ya simu anawasiliana nao, pengine wamemwahidi kitu au wamemtisha kitu, ndio Arkam anayafanya yale. Kwa akaona, siwezi kuipiga hii namba mpaka pale ambapo atapokuja mume wake. Utazisoma Abalqasim alisoma dua, inaitwa dua ya Suratul Wawi. Ndio dua ambayo Abalqasim alikwenda kuisoma. Dua hii ndugu zangu, unapomsomea mtu ambaye ana mazonge mazonge, mfano kuna mtu anaingia katika kwa mfano nyumba ina kuna vitu vinatembea juu ya bati, ama kuna vyombo vinadondoka wenyewe, ama unasiasi watu wanaoga, ama njozi mbaya, michezo ile unafanyiwa. Ukizisoma sura hizi inaitwa Suratul Wawi, yani Suratul Qasami, ukizisoma hizi basi yule adui yako ambaye kwamba kakuletea ile michezo na yeye anaiona michezo ile ile. Yani kama kuna mtu alifanya nyumba yako isikarike kwa vituko, kwa mfano ukiingia ndani unahisi kuna kivuli kipo ndani, au kuna mtu unahisi kama anakufuata, unaota njozi mbaya, unaota si unafanya kitu gani, basi vile vile ambavyo wewe ulikuwa unaota ama unaona, ndo vile vile ambavyo adui yako atakutana nayo mambo hayo. Sura hizi zipo 17. Nitazitaja nitakazofanikiwa kuzitaja, lakini wewe utazitafuta mwenyewe katika Qur'ani. Zipo sura 17 zinaitwa Suratul Qasam. Kwa mfano kuna sura Najmi inaitwa Wan Najmi Idha Hawa.
wewe utaanza na hiyo, na kila sura utasoma mara tatu. Wanajimi utaanza nayo, afu utakuja waswafati swafa, alafu utashuka kwenye juzuu kadizi zilivyopangwa. Wanaziati utashuka nazo, zipo 17. Kila sura uisome mara tatu. Ndugu zangu, nakwambieni, wale watu wenye mazonge mazonge, watu wanaochezewa chezewa, watu wanaonyeshwa mambo duble duble eleweki, basi soma hizo, adui yako anakutana hayo hayo, ye mwenye atakuja kushangaa. Imekuwaje, mbona napita katika hali kama hizi ambazo nilimpelekea fulani, kumbe umemrejeshea ubaya wake. Kazi pangeni, kwa sasa siku hadhiri kuzipanga vizuri, lakini wewe utakapokuwa umeenda kuziangalia, kaanze kuangalia sura tunajimi, alafu unasoma sura tunajimi mara tatu, unasoma sura tuswafati mara tatu, alafu unakuja sura tunaziati mara tatu, yani unashuka nazo hivi sura tu, kama ni washamsi wa dhuha mara tatu, kama ni wa samaa dhatil buruji mara tatu, wailu limutawafifina mara tatu, unashuka nazo hivyo mpaka unazimaliza zote zile 17. Msomee mtu, alafu utaona kinachoendelea, hakuna kitu kibaya kitakachoendelea kuharibu maisha yako, na ule ubaya wote utawarudia wabaya wako wote ambao kwamba wamekufanyia hayo mambo. Ndio maana siku ya mwezi 12 katika dua ya Jumjumia, hii dua suratul Wawi au suratul Qasami, tutazisoma ili yale mauzauza tulikuwa tunayaona tuwarudishie wenyewe. Kuna watu mnachezewa sana katika majumba yenu, kuna watu mnachezewa katika akili zenu, mnachezewa hata katika mali zenu, katika biashara zenu, mnachezewa shere mpaka katika ndoa zenu. Someni hizi, aidha usomee kwenye maji ama umsomee mtu kama rukia, mweke chini umsomee sura hizi, ni mujarab sana na inapendeza. Ni wape tu mkitaka mashetani na wachai wasiingie kuwafanyia fanyia michezo michezo kwenye majumba zenu au biashara zenu. Inapendeza angalau kwa kila mwezi mtu unaita familia yako, unaisoma dua hii mara moja, duau wawil kasami, duau lwawi au duau suratul kasami, zipo 17 hizi. Mtafute mwalimu yoyote anayejua ambaye atakuwa anaomba dua hasomi dua. Manake dua kuna kuomba na kusoma. Kusoma dua, unachukua kitabu tu unasoma, hiyo utakuwa umesoma tu. Unajua kuna watu wengi wanashindwa kuelewa majibu ya dua yanavyokuja. Leo mtu alivyosikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, mtu anapotaka kulala asome suratul Falaq, suratul Falaq, suratul Nasi, kul wallahu, atpulizie kwenye vigene vyake vya mikono, ajifute ndo analala. Anaamini kwamba kwa kufanya hivyo ndo kashamaliza kazi. La, kuna utaratibu wake ufanyike. Uona feri kwa kusoma tu hivyo kujifuta ndo tayari mchawi hakuoni? Ni kweli? Ndo mchawi haingii? Hapana, kuna utaratibu ambao kwamba watu wanatakiwa waujue. Hapo ndipo panapokuwa na tatizo kwa watu wengi sana. Kwa hivyo na hizi sura, wakati unasoma mtafute mwalimu ambaye anajua kuomba dua na sio msomaji dua. Mweke pale, mwambie naomba unisomee hizi sura 17, suratul Qasami au suratul Wawi. Na mtaanza suratul Najimi mara tatu, mtakuja suratul Swafati mara tatu, mtakuja suratul Naziati mara tatu, alafu mtashuka nazo kwa kadiri zilivyokuwa zimepangwa. Hebu soma, fanya utaratibu kwenye familia yako. Kila mwezi jiwekee utaratibu wa kufanya hivi, utaona yale ambayo maadui zako walikuwa wanakufanyia na hao yanarudi katika majumba yao. Ndio dua ambayo alisoma Abalqasim, na ndio ikasababisha yule mzee Hamidi akaja mbio na kuja kuambia watu wa familia ile kwamba huyu kanifanyia kitu, kaniletea muembe nyumbani kwangu. Tena anasema muembe nye embe zimeiva kabisa, mimi nakwenda kuzichuma embe ndani ya chumba changu. Wale wenyeji wa Abalqasim wakaanza kucheka sana na kumuuliza Abalqasim, kwani imekuwaje? Abalqasim akasema huyu mzee alijifanya muhuni. Mnakumbuka nilipowaita na kuambia njoni muangalie ndani, mkasema mjaona kitu? Akasema ndio. Abalqasim akawaambia kilichotokea ni huyu mzee aliniletea mpira. Yaani ndani nyinyi mnakuja hapa mnaangalia, mimi nilikuwa naona kuna mpira ndani kwangu humu. Umeota kwenye chumba. Niko nao, yani nimelala chini ya mpira. Sasa na mimi nimefanya dua zangu, nimemrudishia muembe huyu mzee. Tena maembe dodo kabisa achume yale. Na angethubutu kuchuma embe moja tu angekula. Hiyo ndo ilikuwa safari ya kuondoka, asingefika hapa. Ana bahati na yeye amekuwa mjanja. Wale watu wakacheka sana, akasema Sheikh, umefikia kuwa na umakini kiasi hicho? Sheikh, sasa unaanza kututia mashaka. Sheikh, umeweza kumfanyia yule mzee hivyo? Huyu mzee haingiliki, hafanyiwagi mambo kama hayo. Sheikh, tafadhali fanya haraka kuondoka katika mji haraka sana. Sasa yule mzee Hamid alipokuwa amenadi kile alichofanyiwa, aliwaita mpaka watu kuja kushuhudia. Watu walipojua kwamba Abalqasim ndo aliyofanya yale, sasa watu wa Kigoma wakaanza kuambiana
kwamba mkombozi amefika, na watu wakawa wanamuita Abalqaasim ili aende kuwafanyia tiba katika majumba yao na katika maeneo yao mbalimbali. Abalqaasim alizunguka takriban Kigoma yote akiwafanyia watu tiba mbalimbali, akiwasaidia katika mambo mbalimbali. Lakini mzee Hamidi akasema mimi sikubali. Ndipo siku moja usiku, wakati Abalqaasim amelala, akaota ndoto iliyomstaajabisha kidogo. Ilikuwa ni ndoto gani? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako hii. Tutaendelea kukwambia yaliyojiri na yatakayojiri katika mji huu wa Kigoma, lakini pia vile vile mambo yanayojiri kupitia kwa Ajindal pamoja na familia yake. Je, Mariam atafanikiwa kurudi na hapa Abalqaasim atatoka salama, ama nini kitatokea katika mji wa Kigoma? Hilo jambo na yote utayapata hapa hapa Abalqaasim Online TV. La msingi ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa Abalqaasim Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa Abalqaasim Online TV. Tukwambie hutojutia kuwepo kwako hapa, kuna mambo mazuri mazuri yanakuja. Kikiisha kisa hiki cha mganga Nafsi Iliyodhulumiwa, aidha tutaendelea na Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2, au tutakuja kuwaletea kisa maalum kinaitwa Chetezo au Nilivyoteswa na Jini Subiani. Tutaangalia ni kisa gani kwa sasa kitakuwa ni la testi na kinahitajika zaidi. La msingi ni wewe kuendelea kubakia hapa hapa, na utajifunza mengi kupitia Abalqaasim Online TV. Kwa wale ndugu zetu ambao kwamba wanahitaji zile dawa, dawa ziko, miti saba mujarab ipo, miti saba mujarab kazi yake ni kuondoa sihiri ndani ya tumbo lako. Kama umewahi kuota na kula vyakula usingizini, ama umewahi mtu anapoingia katika ada yake anapata maumivu makali sana kwa upande wa wanawake, lakini kuna wengine kila anachokifanya katika kutafuta mtoto hapati, tumbo aliwezi kutuliza mtoto, basi miti saba mujarab itaweza kusaidia hilo. Lakini kama hilo halitoshi, miti saba mujarab itakufanya wewe mpenzi mfuatiliaji wangu, kama ulikuwa safari zako unakwenda kwa kusuasua, basi utakwenda safari vizuri kabisa na utaona ajabu katika safari zako utakazokuwa unakwenda. Wale wanawake ambao kwamba wakiingia katika ada yao maumivu makali, hawashiki mtoto muda mrefu na hawapati ladha katika tendo la jimai, basi tumia hii miti saba mujarab, itakuondolea tatizo. Lakini pia matatizo ya ndani ya tumbo, matatizo ya kifua, matatizo ya nimonia na vitu kama hivyo, miti saba mujarab ndio mahala pake. Ama annabatil munawwara, kazi yake yenyewe ni kufanya wewe ungare na ushaini. Ya inafikia mahala ukitumia annabatil munawwara, basi yale manuksi manuksi yale na nini yanakufanya uondoke, yaondoke na utabaki kushena utapendeza. Lakini pia annabatil munawwara inatumika kwa kuondoa maumivu ya viungo. Kuna watu huwa wanaumwa sana mgongo, kichwa, kiuno, ukitumia hiyo na kujipaka ni dakika chache tu zinakwenda kumaliza hilo tatizo. Lakini pia tunayo dawa inaitwa al khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo utaitumia aidha kwenye biashara yako au kwenye nyumba yako. Kama vile kuna tatizo katika nyumba, labda chuma ulete au mandoto mabaya mnaota, basi utanyunyiza tu ile dawa, utaifukiza pale na Allah atajalia machuma ulete yataondoka. Lakini pia dawa hii inafuta chare za kichawi. Utakapoitia katika mafuta ya nazi ukajipaka, chare za kichawi zitaweza kufutika. Lakini tunayo dawa inaitwa tafrin. Tafrani kwa wakazi wa Tanga, niko Tanga sasa. Kwa kazi wa Tanga mchangamkizi kuchache mno, mnaweza mkaja kutuona tukapeana hizi dawa za miti saba mujarabu na nabati pamoja na khaizarani zipo. Lakini pia una dua nyumbani kwako unataka tuonane, basi unaweza kutufuata. Tuko hapa barabara 19 Mbazi, hapa ndipo tulipofikia. Njoo hapa tuweze kuzungumza na kuyapanga mambo mbalimbali mbali. Tafurani pia inapatikana. Lakini tuna dawa inaitwa al-itihabu, dawa ya UTI, na tuko na dawa inaitwa quwwatul asili, nguvu za asili. Kuna watu mmepoteza nguvu zenu za asili mlipokuwa wadogo mpaka mnakuwa, kuna mambo yalikuwa yanatokea automatic. Yale mambo mwanadamu anatakiwa ndio yawe hivyo kwenye maisha yake, lakini kuna vitu ajabu ya Rahmani vinakupotea. Sasa njoo tuonane kwa mkazi wa Tanga ili tukupatie. Wakazi wa Mombasa na Kenya, niko hapa Kenya na kwa ujumla wake niko hapa, inshallah nitaingia tu siku mbili tu, nitaingia katika nchi yenu ya Kenya siku mbili tu alafu nitarudi. Lakini pia dawa zenu nitazituma katika njia iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa hivyo muendelee tu kunitegea sikio. Na leo inshallah usiku tutakuwepo na kipindi cha live tukiwa hapa Tanga. Kipindi cha Je Majini Wapo kitaendelea usiku wa leo. Mwalike na ndugu yako ili tuweze kwenda sambamba. Baada ya kusema haya, wote ambao kwamba mnatufuatilia tuwashukuru sana. Na sasa
ni muda wa kufanya dua, lakini tunawasiliana kwa namba hizi 0713 2050 10 0715 10 0711 78 13 28. Wakazi wa Kenya, namba yenu ya kuwasiliana ni 0757 32 90 20. Hiyo ndio namba ya kuwasiliana kwa wakazi wale walioko Kenya, na hiyo ni Safaricom. Utatuma maana yako kujiunga kwenye jumjumi, atuma maana yako kwenye namba hiyo 0757 32 20 90 20 and 0757 32 90 20. Utatuma humo kwa watu wa Kenya shilingi 1000 yako, utajiunga katika dua ya jumjumia na mtaona maajabu ambayo Allah atakwenda kuyafanya. Baada ya kuyaongea haya, sasa tufanye dua yetu kama ilivyokuwa ada yetu, ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, na sasa tufanye dua maalum kabisa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Rabba Musa wa Harun wa Nuh wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbal alamin. Bismillahi awwalina anza na Rahman. Ya Rabbi usiye mithali kwa jina lako Dayan. Nashtaki dhofu alhali bi amradhi wa fuqdan. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja zake mambo yawe salan. Umjalie na faraja kila wakati ya badan. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi kila anayetaka mtoto mjalie akthari. Muondoshe majuto wawe ni wenye na wali. Apate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi kila aliyerogwa uchawi muepuke. Kwa dhahiri au faragha hakika umuondoke. Bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Fasubuhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wasalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Mwenyezi Mungu inshallah aondoe nuksi na mitihani kwenye mwili wako kupitia dua ambayo umeipokea hivi punde. Inshallah taala tutakutana kwenye kipindi cha live usiku cha je majini wapo. Tutakutana je uchawi upo. Majini tulimaliza, sasa tupo katika je uchawi upo, na sasa tutaanza kuangalia aina za uchawi na namna zinavyoweza kuathiri. Jumatano na Jumapili karibu sana pale kituoni kwetu Mbagara Kipati kwa ajili ya kupata dua mbalimbali, lakini jumjumia mwezi wa 12 ndio itafanyika. Kwa watu sasa waanze kujiunga, na namba ni hizo, na utaunganishwa kwenye grupu maalum ili mradi tuweze kupata taarifa za update kupitia dua ya jumjumia. Namba za kutumia pesa ni hizo hapo. Kwa wewe uliokuwa mbali, uliokuwa karibu, fika kituoni kwetu, njoo jiandikishe mwenyewe. Watu wa Tanga mnaweza mkajiandikisha kabisa, mkatoa amana zenu kabisa nikiwa hapa, ili tuwasajili kabisa, na tukifika kule tuweze kufanya dua kwa wale ambao kwamba watakuwa hawajafanikiwa kuweza kufika kituoni. Baada ya kusema haya, niwaambie walafu wa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.